nafasi zetu hizo ambazo tumekabidhiwa na mheshimiwa rais ni kubwa mno. Na bila kuwa makini ni rahisi sana kuja ujeuri. Sasa mtusaidie. Kwa njia mbili tu, of course sisi wa Afrika ni watu wa dini. Njia ya kwanza ni kutuombea. Lakini ya pili kujitahidi kadri mwezavyo kutokutudanganya. Kutuambia ukweli. Kwamba katibu mkuu katika hili naomba kwa heshima na taadhima nikwambie kwamba hili haliwezi kuwezekana kwa sababu moja, mbili, tatu. Ninaomba kushauri ifuatavyo. Tushaurini kitaalamu. Sisi tukikataa kukubali ushauri wenu, lawama ni za kwetu. Lakini kutupamba, kutuogopa haitusaidii hata kidogo. Mimi binafsi naomba nisiogopwe. Na kwa kweli sipendi kuogopwa. Ili uweze kunishauri vizuri, usiniogope. Tuheshimiane tu. Nipe ushauri wako wa kitaalamu. Ili tuweze. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana.